there anybody who will remember our film of the year? Nani yule ambaye atakumbuka yale ambayo tunazungumzia mwaka huu? What did we say we are talking about the whole year? Tumesema tunazungumzia nini kwa mwaka mzima? Yes. The manifestation of God in our life. In our lives. Where? In ICM. Begins from here. Yes. Amen. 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 And we said whoever puts his feet here. Tukasema yoyote ambaye anaweka mguu wake hapa. The overnight 2017-2018. Kwa yule mwisho wa mwaka wa 2017 na 2018. Everybody. Kila mtu yote. Shall have a testimony. Atakuwa na ushuhuda. 31st December we have a great overnight here. 31 ya December ya mwaka huu. It will be a mighty overnight we shall have here. Itakuwa ni mkutano mkubwa. And everybody since the year begin. Na kila mtu tangia mwaka huu. Since the year begins. Tangia mwaka huu. Oh, since it began. Walianza. You shall have a testimony. Kila mtu atakuwa na ushuhuda. If you agree with me, say Amen. And many of you have begun testifying. There are those who have put their request in the agenda, and they have been answered. Ambao wameweka mahitaji yao na imejibiwa. Before the year end, they have already been answered. I'm one of them. We shall be the head and not the tail. Amen. Yes, yes, yes. And yours is coming. Amen. Amen. We are talking about how I did concentrate about the life of Abraham. Because the life of Abraham, it is one of the lives Christians are called. Kwa maisha, kwa sababu maisha ya Abrahamu ni kama maisha ambayo Wakristo wamekopia. Because the Bible says Abraham he is our father of faith. Na Biblia inasema kwamba Abrahamu ni baba wetu wa imani. Amen. And that's why because Abraham he was faithful to the Lord. Kwa maana kwa sababu Abraham alikuwa mwaminifu kwa Mungu. And we say as long as he walked together with Jesus in his calling. Alitembea katika njia za Yesu Kristo. The Lord showed himself to him. Mungu akajionyesha yeye mwenyewe kwake. The Lord manifested himself to him. Mungu akajionyesha kwake. Abraham every promise that he was promised. Na ahadi zote ambao aliahidiwa. Came to pass. Zilitimika. Not because only he had faith. Si kwa sababu tu alikuwa na imani. Because also he made an action. Lakini kwa sababu alifanya matendo. This is what we said last time we said. Na hii ndio tulisema kwa wakati uliopita. Under the calling of Abraham. Chini ya mwito wa Abraham. When God called Abraham. Wakati Mungu alimuita Abraham. In Genesis 12. Katika kitabu cha Mwanzo 12. He not only agreed the calling. He not only accepted the calling. Hakukubaliwa tu mwito tu wala kuitikia mwito tu. God said to Abraham. Mungu alimwambia Abraham. Go from your household. Wende kutoka katika nyumba yako. Go from your country. Wende kwa nchi nyingine. Go from your household. Na uende mbali na jamaa lako. And from your relatives. Na mbali na ndugu zako. And now we show you the land. Na nitakuonesha nchi. If God says such a word to you. Na kama Mungu anakuambia jambo. I believe you will accept. Ninaamini utaitika. But when God is telling you to go somewhere. Wakati Mungu anakuambia uende mahali fulani. You have no idea what will happen. Haujui nini ambayo itatokea. Here we are now. Na hapa ndipo. This is what we call faith. Hii ndio wanaita imani. Assume today we are on the pulpit. I tell you. Fikiria kama hivi leo tuko kwenye madhabahu. My young man go to the 20th century the crow. Kijana anaenda kwa nafasi ya train. Run quickly to the presentation in the crow. Na anakimbia haraka kwenye nafasi ya. And then take the first train that you will find there. Wanakwambia uchukue treni ya kwanza kwa sababu just go where take a long it where it will go mahali ambapo inaenda and then you go without knowing where to go. Na unaenda haujui mahali unaenda. Amen. Abraham didn't know where the way to Canaan was. Abraham hakuwa anajua njia ya kwenda Canaan. But God said to him you go. Lakini Mungu alimwambia and he goes without knowing where to go where you
will be settled. And this is how the faith na even the works imani natumika. You know what we pray for in life. Najua yale ambayo tunaombea ndani ya maisha. What we pray for to get in life. Yale ambayo tunaombea ili tupate. It is already something we have. Inakuwa ni kitu ambacho tuko nayo tayari. What we pray for in life, yale ambayo tunaombea ndani ya maisha, is always something we already have. Ni kitu ambacho tunakuwa tuko nayo tayari. Because you cannot pray for something you cannot handle. Kwa sababu hauwezi kuombea kitu ambacho hauwezi kutupa. God will not provide. Mungu haweza kukupa. And if you pray wrong and pray for something that is not in you, unaomba vibaya ndani ya kitu kwa kitu ambacho hakiko ndani yako, God will keep quiet. Mungu atanyamaza. Until you pray for a right thing, mpaka utaombea kile kitu ambacho kinawezekana, that God will give you at the right moment. Na Mungu atakupatia kwa muda unao. And that will answer to your right request before the Lord. Kipia kwa hitaji lako mbele ya Mungu. And then God makes it to pass. Na Mungu ataifanya itimie. Meaningless. Remember, faith is like this. Kumbuka imani iko kama hii. It is to have something. Ni kukua na kitu fulani. It is to possess something. Kuwa na kitu fulani. You have never seen it. Ambao haujaona. You don't know where it is going to come. Haujui itatokea wapi. You don't know what will happen. Haujui nini kitatokea. But you believe that thing you already had it. Unaamini kwamba umekwisha kuwa na hicho. Then you enter into prayer. Na unaingia katika maombi. You pray for something you are seeking. Na unaombea jambo ambalo unaona. If you can't see something you pray, hauwezi kuona kitu ambacho unaombea. You never receive it. Hauwezi kuipokea. Are we together? It's going to be difficult for you, maybe. Itakuwa vigumu. If you cannot see that you have already got, hauwezi kuona ya kwamba umeshapata yale ambayo unaona. Victory in your marriage. Ya kwamba utapata ushindi nani ambaye. If you cannot see that you have already got a job. Kama hauwezi kuona kama umeshapata kazi. If you cannot aspire. Kama hauwezi kutumaini. If you cannot feel it. Hauwezi kusikia. You never get it. Hauipa. Hello. Are we together? Yes. If you cannot see that you have already a beautiful man, kama hauwezi kuwa umeona kwamba umekuwa na mume mzuri in your hand, ndani ya mikono yako, you never get a beautiful man. Hautamwona ndani ya maisha. Hello. Amen. If you never see a beautiful home, kama haujaona nyumba nzuri built on Zion ambayo imejengwa, you never see a honorable marriage. Hautaona ndoa ambayo ni ya heshima. You never see it. Because something you pray for is something you have already in you. Yale ambayo unaombea ni kitu ambacho, if you cannot see it in your prayer, kama hauwezi kuona ndani yako, God can never release it. Because he cannot tell to you beyond your thinking. Kwa sababu haiwezi kukujaribu kushinda yale ambayo unafanya. Mungu hawezi akekupa zaidi ya yale unayoweza wewe kuyafanya. Give you beyond what you are thinking about. Amen. Amen. God cannot provide for you something that Mungu haiwezi kukupatia kitu. Let's give an example. Acha tupane mfano. I did public administration. Nilifanya hiyo public administration. And before I went through this education, na mbele niende katika hii education, people they were saying no. Watu walikuwa wanasema in a Danish language it will be difficult. Katika lugha ya Kidanish itakuwa ngumu. They were saying you will not get a job. Wanasema hautapata kazi. Even since I began my AP degree, since I began even my AP degree, nianza the university, walikuwa wanasema, people they were saying no, you will not get a job. Walikuwa wanasema hautapata kazi. For me, I could see an office. Mimi nilikuwa naona tayari biro office. And big and many clients around me. Na uwakilia wengi. I could see the society coming before me. I'm asking for help. But people could not see this. Watu hawakuona hii. This led me to concentrate to my education. Hii iliacha mimi nijikonsentrate. Amen. Until I got victory, I never been deceived. Mpaka nilipata ushindi. Amen. So what you cannot see, you cannot receive. Yale ambao hauwezi kuona. If you cannot see, you already have a job and you plan how you will treat that job. Hauwezi kuona kama umeshakuwa na kazi. Try to see first the way you will be talking to your colleagues. Fikiria namna utakuwa unazungumza na wakolege wako. The way when you reach there, wakati unafika hapo, which language will you be talking together with the others? Utakuwa unazungumza nao. If you cannot see already this relationship, hauwezi kuona huu uhusiano kati hapo, this job you never receive. Hii kazi hautaipokea.
Hello. Amen. We enter the Bible. Acha tuingie ndani ya Biblia. So we take we read our word. Tunasoma neno la Mungu. In Genesis 17. Katika kitabu cha Mwanzo 17. We are going to see what happened to Abraham. Tutaenda kuona yale ambayo ilitokea kwa Abraham. And afterwards, now baada ya hapo, something that Abraham could see if he received it. Yale ambayo Abraham aliona kama ungepokea. He was seeing where God sent him, but no way he could see to reach there. Alikuwa anaona mahali Mungu anamtuma lakini hakuona njia namna tayari. He went by faith. Alifanya because he could see what was there already. Sawa, angeona tayari yale ambayo. Now we are going to see if he received what he could see. Tutaona kama alipokea yale ambayo aliweza kuona. Genesis 17, we open our Bible quickly and we see what it says. Amen. Amen. Yes. The Bible says this. Genesis 17. Yes, you can read for us. Ni Mwanzo 17 sura ya kwanza hapo. Let's read. I read in English. Come with me. In Danish. In Swahili. When Abraham was 99 years old, the Lord appeared to him and said, the Lord said to him, I am El Shaddai, God Almighty. Serve me faithfully and live a blameless life. You underline that word. The Lord appeared to Abraham and said to him, I am El Shaddai. You underline it. God Almighty. He said to Abraham, save me and save me faithfully and live a blameless life. Can you say it together with me? Live a blameless life. Live a blameless life. I will make a covenant with you by which I will guarantee to give you countless descendants. At this, Abraham fell face down on the ground. Abraham fell face down on the ground when he heard that. Then God said to Abraham, this is my covenant with you. I will make you the father of multitude of nations. What's more, I am changing also your name. You will no longer be Abraham. He was Abraham, but instead you will be called Abraham. I will come with it again. What's more, I am changing your name, says the Lord. It will be no longer called Abraham. Instead, you will be called Abraham. For you will be the father of many nations. 6. I will make you extremely fruitful. I will make you extremely fruitful. Your descendant will become many nations, and kings will come among your descendants. 7. I will confirm my covenant with you and your descendant after you, from generation to generation. This is the everlasting covenant. I will always be your God and the God of your descendants after you. Amen. And I will give the entire land of Canaan where you now live. I will give the entire land of Canaan where you now live, because he was already living in Canaan. And to you and to your descendant, I will give it. It will be their possession forever, and that will be their God. Praise the living God. Amen. Tusome katika Kiswahili nasema hivi. Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea. Bwana akamtokea. Akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi. Uende mbele yangu. Ukawe mkamilifu.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe. Nami nitakuzidisha sana. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako halitaitwa tena Abraham. Jina lako halitaitwa tena Abraham. Lakini jina lako litaitwa Ibrahim. Litaitwa Ibrahim, Abraham. Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Maana yake baba wa mataifa mengi jina la Abraham. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana. Nitakufanya uwe na uzao mwingi kabisa. Nitakufanya kuwa mataifa. Na wafalme watatoka kwako. Hata wafalme watatoka katika kizazi chako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe. Na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele. Kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Paka nuku. Inaishia pa. Amen. Nitakuwa Mungu wako hata baada ya uzao wako. Amen. You know why I'm praying to tell you this story of Abraham? Unajua kwa nini napenda niwaambie hadithi ya Abraham? I want to give you a picture, a true picture. Nataka niwapatie picha ya kweli of who is that person God wants to use in life. Kama mtu gani ambaye Mungu anatafuta kutumisha maisha yako. Sometimes we sit and we say, kuna wakati ambao tunakaa na tunasema, can I be used by God? Je, ndeza tumikishwa na Mungu? When we began this lesson, I told you, wakati tulianza hii somo niliwaambia, Abraham was born like you and like me. Abraham alizaliwa wewe mtu kama wewe wala kama mimi. In a idol worshiping family, jamaa ambao walikuwa wanaabudu sanamu. But when God called Abraham, lakini wakati Mungu alimuita Abraham, he chose to go together with Lot, na akachagua kwenda pamoja na Mungu. But God decided to separate them, na alichagua kwenda pamoja na Lot, lakini Mungu akatafuta kuwachanisha. Amen, amen, eh? Amen. God intended to separate them before he released his blessing upon Abraham. Awachanishe ili apate kumbariki. The last session we said, sometimes we do take people in our lives that God does not allow us to go in. Na wakati ambao tunachukua watu ndani ya maisha yetu ambao Mungu haruhusu tembee. And until you have separated with such person, mpaka mtakapoachana na watu kama hao, the blessing of the Lord never come to pass in your life. Hazitakuja kwako baada ya kuacha. This may be people of your family. Unaweza kuwa watu wa jamaa. This may be your friends. Unaweza kuwa marafiki. But until you separate with these friends, mpaka utakapoachana nao. Until you separate with these people, mpaka utakapoachana nao. The manifestation of the Lord never come. Mungu kujionyesha Mungu haitaonekana. Even though we proclaim it in high CM this year, watu na proclaim katika mwaka. If you still having bad friends you are carrying with you. Kuwa na marafiki wabaya ambao unatembea. If you are still carrying your family with idol worship, unatembea na jamaa lako. Your blessings shall never come to pass. But as God told Abraham in 17, vile Mungu alimwambia Abraham kwa 17, that as sincerely you walk with me, ya kwamba kama unatembea na mimi kwa kweli, you alone, wewe mwenyewe, you walk under my agreement, unatembea pamoja na agano langu, you be blameless before my eyes, hautashutumiwa mbele ya macho yangu. When you are still carrying these people, wakati ungali unabeba hao watu, all the people you were friends with, watu ambao ulikuwa nao marafiki, since you were not saved, wakati ulikuwa bado hujaokoka, since God can still realize that these people can still affect your life, na wakati negatively, naona kama hao watu wanaweza kuzuia maisha, he never allows you to come to your supernatural blessing. Acha uingie katika baraka. He never allows you to come to your supernatural blessing. Uingie katika baraka zake. So I want to show you this. Nataka nikuoneshe hii. No matter what can happen in your journey, ijapokuwa hii nini ambayo inatokea katika safari yako, can still raise your blessing and make it to pass. Anaweza kuinua hizi baraka na azifanye zifike. For instance, kwa mfano, Abraham was called at 75 years old. Abraham aliitwa kwa miaka 70. Now we are going to take another section of this. Tutachukua section nyingine ya hii. At family
years after his calling. Na 5 years after his calling. Baada ya miaka 5 ya mwito wake. Just for 5 years after his calling. 5 baada ya mwito wake. Sarah was unfaithful. Na Sarah alikuwa hana imani. She lost the belief in the law. Alipoteza imani. She lost the belief in the law. Alipoteza imani kwa Mungu. And then she saw it difficult that God was not able then. Na akaona kwamba haikuwa rahisi Mungu asifanye. Then she said to Abraham after 5 years, and that was at the age of 80. Na ilikuwa miaka kama 80. He was 75 at the age now of 80. Na baada ya miaka 5 ilikuwa kama miaka 70. Abraham began struggling in life in his calling. Abraham akaanza kusumbuka kwa mwito wake. Then Sarah is telling him to take his maidservant. Na Sarah anaambia Abraham achukue kichakazi wao. And to give birth to them. Ili amzalie mtoto. And she gave the first servant. Na akampatia huyo kichakazi. And then Abraham shared out this blessing. Na Abraham akachukua hizo baraka. According to Sarah. Kufuatana na yale ambayo Sarah alimwambia. A bad friend, I'm calling it a bad friend, Nina, can give you bad counseling. Rafiki mbaya anakupatia mashauri mabaya. Since God cannot see the belief in your friend. Kama Mungu hawezi kuona imani ndani ya rafiki. Since God cannot see that when he comes with his blessing upon you. Na wakati Mungu anaona wakati anakuja na baraka kwako. These friends will still affect your blessing. Rafiki angalia anaweza kukuzuia kwa mambo fulani. God makes it to stagnate somewhere. Anaizuia. And you will be asking yourself. Na what is then happening? Nini ama I've given God my life. Nilikuwa accepted my calling. Nilikuwa nimetoa. But you are still carrying bad friends with you. And this is why nothing will happen. Na hii Abraham. Since Abraham allowed his body. Na wakati Abraham alikubalia mwili wake. To enter his maid servant. Kuingia katika hiyo kazi. And yes, best to her. Na kwenda kumzalisha. Please. Tafadhali. God anger came upon Abraham. Hasira ya Mungu ilikuwa juu yake. This was not the will of God. Hii haikuwa mpango wa Mungu. And it was not on the side of Sarah. Na haikuwa kwa ngambo ya Sarah. Because Abraham was the responsible. Kwa sababu Abraham alikuwa ndio. Amen. But God wanted to bring a lesson in this. Lakini Mungu alitafuta kuleta somo katika hii. Even though you are responsible, japokuwa uko responsible. Also you must go away from bad friends. Na unaweza kwenda mbali na marafiki. Because the bad friends you go with. Marafiki ambao wanaenda na